Karibu katika mwendelezo wa video zinazohusu namna ya kutengeneza beat katika FL Studio, na leo tunakwenda kureview beat ya Pain ya Harmonize akiwa ameshirikiana na Yemi alade. Lakini kabla sijaendelea, ili kunipa nguvu ya kuendelea kufanya video nyingi zaidi, usisahau kubonyeza kialama cha kusubscribe hapo pembeni, lakini pia bonyeza alama ya notification ili kupata taarifa kila nitakapokuwa nimeupload video mpya. Sasa bila kupoteza muda, twende moja kwa moja kwenye beat yetu. Nilivyosikiliza nimegundua beat imepigwa kwenye tempo ya 99, lakini inaweza ikacheza kuanzia kwenye 98, 99 mpaka 100 hapo katikati. Ukichezesha vizuri unaweza kupata tempo ambayo iko sahihi zaidi. Kama unavyojua, nimeshachagua tayari vinanda ambavyo ninahisi mimi ndio vimepigwa, japokuwa siwezi nikapata saundi ambayo ameitengeneza yeye ile kabisa, lakini nimejaribu kuchagua vinanda ambavyo vinaweza vikaleta saundi ambayo ipo karibu sana na ile aliyoitengeneza. Kwa bila kupoteza muda, twende moja kwa moja kupiga. Nilivyosikiliza nimegundua beat imepigwa kwenye C minor. Kwa hiyo moja kwa moja nikija kwenye blast hapa, nitafungua, nitaenda moja kwa moja kwenye C. Kwa hiyo cha kwanza kuna blast inayoanza mwanzoni pale. Kwa hiyo nitaanza kupiga blast ile hapa kama unavyoona. Nitashikilia shift, nitaklik hapa. Kwa hiyo baada ya kupata mzunguko huu, nitakuja nitaichukua hii yote tena nitakuja kuipaste hapa chini. Tusikilize inavyokuwa. Kwa hiyo baada ya hapo kuna hii inatoka nje, nitakuja nitaileta hapa, jumla italia. Sasa kilichobadilika kingine ni mzunguko huku mwishoni. Huku mwishoni alibadilisha rhythm, kwa hiyo ilianzia hapa, mita fulani hivi hapa. Kwa hiyo tutaweka hapa, nyingine itakuja kulia hapa ili kukamilisha mzunguko mzima. Kwa hiyo jumla mzunguko mzima ulikuwa unalia hivi. Sasa huu ndio mzunguko mzima uliokuwa umepigwa. Nitakachokifanya, nitaichukua hii kodi yote, mzunguko wote niliopiga nitaupesti huku mbele. Kingine nilichokifanya, mzunguko hapa kama ukisikiliza vizuri hapa pamefanana sana na hapa. Sasa yeye ili kuleta mzunguko mzuri akaamua kupabadilisha hapa. Kwa hiyo cha kwanza alichokifanya, alibadilisha grid akaweka 1/3. Kwa hiyo nitakuja hapa ndaweka 1/3, baada ya hapo akakliki hapa na hapa. Hebu tusikilize inavyolia. Kwa hiyo utaona inaisha vizuri. Mwanzo ilikuwa inaisha kama ni ile ile, lakini sasa hivi imebadilika kidogo. Kwa hiyo ukisikiliza yote kwa pamoja italia hivi. Kwa hiyo huo ndio mzunguko mzima aliokuwa ameupiga, lakini ukisikiliza blast yetu, kama utakuwa umeangalia mita hii hapa vizuri, hebu sikiliza. Unaona hii ina sound vizuri, lakini bado haijajaa. Ili instrument ijae ni lazima iwe na eneo kubwa, inasikika kwa eneo kubwa. Kwa hiyo ukisikiliza beat yetu hii hapa inasikika kwenye eneo moja. Kwa mimi naweza nikaidetermine kwamba inasikika kwenye sehemu fulani ya high frequency, lakini nataka niongeze range ya frequency ambayo iwe kubwa. Kwa hiyo nitakachokifanya kingine, nitaichukua hii kodi, nitaipaste octave moja chini ili kupata low frequency, lakini pia nitaiduplicate tena hii mpaka juu ili kupata high frequency. Kwa hiyo hesabu zangu zinaniambia kwamba hapa panaweza pakawakilisha low frequency, wakati hii hapa inawakilisha mid frequency, lakini na hii ya juu inawakilisha high frequency. Hebu tuisikilize yote kwa pamoja ina sound vipi. Kwa hiyo hiyo ndio melody ambayo alipiga blast. Lakini tukija kwenye piano, kama nilivyosema amepiga kodi C minor. Kwa hiyo kodi yangu ya kwanza kabisa itakuwa hapa kwenye C. Lakini ukiangalia vizuri nimeweka grid ya ile ya mwanzo wa 1/3, nitabadilisha nitaweka 1/4. Kwa hiyo ni vema kuwa makini wakati wa kutengeneza beat. Ukibadilisha grid, kumbuka kuirudisha ile iliyokuwa mwanzo au kuweka nyingine ambayo unahisi itafaa zaidi.
Kwa kodi yangu ya kwanza itakuwa hapa, lakini ya pili itakuwa hapa, ya tatu itakuwa hapa. Hebu tuisikilize inavyolia. Ukisikiliza unaona inalia frequency za juu sana. Kwa hiyo nitakachokifanya nitashikilia control na kimshale cha kushuka chini nipate low frequency. Sababu ya kutaka low frequency ni kwamba ukisikiliza hii blast inalia eneo kubwa sana kwenye high frequency. Kwa hiyo piano yangu nimetaka ilie low frequency ili ziweze kugawana maeneo ya kulia. Kwa hiyo ukisikiliza itasikika hivi. Kwa hiyo unaona imeshaanza kuleta ladha, lakini ningeipeleka juu moja kwa moja zingeanza kuingiliana kwa sababu zote zingekuwa zinailia kwenye range moja ya frequency. Kwa hiyo baada ya hapo kodi ya pili italia kwenye F ambayo ndio hapa, na kodi ya mwisho itakujia kulia kwenye G ambayo ndio hapa. Sasa tukiongezea italia hapa na hapa, hapa na hapa. Kwa hiyo ukisikiliza kodi yote kwa pamoja itasikika hivi. Kwa hiyo hiyo ndio mzunguko mzima wa kodi ulivyokuwa unaenda. Nitakuja nitaipesti na yenyewe hapa. Sasa alichokifanya kingine hapa, alifanya kitu kinaitwa inversion. Aka-invert hii noti ya juu ikaenda chini na hii noti ya pili aka-invert. Kwa hiyo jumla kwa pamoja zikasikika hivi. Kwa hiyo hicho ndio alichokifanya kingine. Kingine alichokipiga ni gitaa. Kwenye gitaa nimetumia gitaa inaitwa Empo Guitar G. Kwa hiyo kwenye gitaa alichokifanya alianzia kwenye noti D sharp. Kwa hiyo tutaitafuta D sharp ambayo ndio hii hapa. Sasa nitakachokifanya hapa, kwa sababu haijalia vizuri, nataka nipunguze urefu wa hizi note ili tuone zinavyoingia vizuri. Kwa hiyo mpaka hapo kwangu naona imeingia vizuri, lakini nitakachokifanya, kwa sababu gita yenyewe alipiga mzunguko hii mwanzo mwisho, nitakuja kuikopi na kuipaste huko mwishoni. Kwa hiyo baada ya hapo ukisikiliza gitaa, blast pamoja na kodi vitasikika hivi. Kwa hiyo mpaka hapo tayari gitaa imeshakamilika, isipokuwa nitakachokifanya kingine nitapunguza urefu wa noti ya huku mwishoni kwa sababu inatoka. Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ambavyo alikuwa amepiga blast piano pamoja na gita. Sasa kingine alichokifanya ni kwenye drums. Kwenye drums, kwenye kick alipiga step 4. Kila baada ya step ya 4 alikuwa anapiga kick. Kwa hiyo ukisikiliza itakuwa itasikika hivi. Sasa kingine hicho kifanya kila baada ya step ya 4 ikifika alikuwa anaongeza kiki nyingine. Kwa hiyo ameongezea hapa. Kwa hiyo hapa step ya 4, step ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4 akaongezea, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4 kaongezea, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4 akaongezea. Kwa jumla kila baada ya step 4 alikuwa anaongeza kiki moja. Kwa hiyo baada ya hapo kingine hicho kipiga ni snare. Tukija kuangalia kwenye snare, nimepiga kuna snare ya kwanza ni hii hapa, snare ya pili ni clap, ya tatu ni hii hapa clap ya pili. Clap ziko mbili, snare iko moja. Huwa napenda sana kulea vitu kwa sababu vinaleta saundi ambayo ni tofauti kidogo. Kwa snare ya kwanza italia hivi.
Kwa hiyo hapo ndio snare kwanza aliyoipiga. Sasa nitakachokifanya hapa, nitaingia kwenye piano roll huku moja kwa moja nitaiduplicate, kwa sababu mzunguko wa snare ni ule ule niliopiga mara ya kwanza, unajirudia. Kwa hiyo baada ya kupiga mzunguko mzima wa snare, nitakuja kuicopy na kwenye claps, kwa sababu nilichanganya vyote vili kwa pamoja, na nitapata sound kama hii hapa. Kwa hiyo ndio sound basic ambayo ya snare zote mbili. Sasa kingine nilichokifanya kwenye hii clap ya mwisho, niliweka kama add texture baadhi ya sehemu. Kwa hiyo nikaweka hapa na hapa na hapa, nikaweka hapa na hapa, nikaja nikaweka hapa, nikamalizia na hapa. Kwa hiyo kila baada ya snare ya pili inaongezewa na claps, lakini nyingine inalia kavu, nyingine inaongezewa. Hebu tusikize kidogo inavyo sound. Kwa hiyo unaona kama kuna utofauti kidogo. Sasa kingine kilichofanyika hapa ni kwamba kuna hii bongo na yenyewe nikaiongezea kama ilete rhythm fulani hivi. Kila baada ya snare hizi hapa, kama utagundua kuna snare hii hapa ya tatu inalia peke yake. Kwa hiyo nikaamua niongezee hii hapa ili kuleta utofauti na ile snare ya kwanza. Kwa hiyo nitakuja hapa nitaziweka zote. Kwa hiyo utaona itasikika hivi. Kwa hiyo ndio snare inavyoenda. Lakini kingine nilichokifanya ni tom. Hii tom na yenyewe nimepiga kwa urahisi sana. Kwa hiyo cha kwanza kabisa nilichokifanya nikaipiga hapa na hapa. Kwa hiyo kingine kilichofanyika ikaja hapa, ikalia hapa. Kwa hiyo hapo ndio mzunguko wa tom mzima inavyoenda. Kwa hiyo nitakuja hapa ndaiduplicate yote ije kulia mita fulani hivi hapa. Kwa hiyo jumla zote zalia hivi. Kwa hiyo hapo ndio sound ambayo nimeipata. Lakini kingine alichokipiga cha mwisho ambacho nitakizungumzia leo ni bass. Bass ilivyopigwa haja complicate sana, imepigwa kwa urahisi sana. Kwa hiyo tukija hapa kwenye bass, kama hujajua, nimepigia kwa kutumia Nexus hii hapa. Kwenye guitars imeitwa bass 1. Kienda kwenye preset nafikiri utaikuta. Kwa hiyo hii hapa, kama nilivyokuambia, key yangu ambayo nimegundua baada ya kusikiliza ni C. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye C, ndio note yangu ya kwanza itakaa. Lakini kwa sababu sitaki bass yangu ilie frequency za juu sana, nitashusha mpaka hapa. Kwa hiyo bass nzima italia hivi. Kwa hiyo bass itaenda hapa mpaka hapa kwenye rhythm ya kwanza, kwa sababu kama utakuwa umegundua kodi ilikuwa inalia eneo lote hili, lakini inakuja kubadilika mitaa fulani hivi hapa. Kwa hiyo ndio maana bass yote hapa haijabadilika, kwa sababu tunafuata rhythm ya kodi inavyoenda. Kwa hiyo ukisikiliza italia hivi. Lakini key nyingine ya bass ilikuwa ni hii hapa. Kama utagundua kuna kodi fulani zinazifuatisha hapa. Hii hapa kodi, lakini nyingine hii hapa. Kodi nyingine hii hapa. Lakini kodi ya tatu ilikuwa ni hii hapa. Ukiziangalia utagundua hii hapa. Lakini sasa hapa sitaki nipige, nataka niilete hapa. Umeona? Lakini kuna bass nyingine itakiwa hapa. Kwa hiyo kodi nzima ilikuwa inaenda hivi. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa, nitaanza kuadi hii kushift kwa key. Sasa kushift kutoka hapa mpaka hapa, nitaadi note maeneo fulani hivi hapa, itasikika hivi. Sasa shift nyingine itakuja kufanyika hapa. Ukisikiliza sasa hapa alichokifanya yeye, akaamua kuzidouble hizi bezi zilie kama mara mbili. Kwa hiyo hapa ikaja hapa, lakini mwishoni nyingine ya kushift ikaja huku mwishoni. Kwa hiyo ukisikiliza yote. Kwa hiyo baada ya hapo mzunguko wa bezi ukajirudia vile vile, lakini safari hii huku mwishoni ukabadilika tena.
Sasa kalichokibadilisha hapa yeye ni mzunguko wa huku mwishoni huku. Kwa hiyo ni alikuja akaishusha hii noti hapa na hii ikaja hapa. Kwa hiyo jumla ikasikika hivi. Kwa mtazamo wangu hii ndio saundi ambayo alikuwa ameitengeneza yeye. Na kwa leo mimi naweza nikawa nimeishia hapa, lakini kuwa huru kutumia idea hizi kuongezea vitu vyako vingine na ukatengeneza biti ambayo ni bora zaidi. Basi nikushukuru kwa kutazama video hii mpaka siku nyingine, lakini cha mwisho ni kukumbushe kama bado hujasubscribe basi bonyeza kialama cha kusubscribe hapo pembeni, na kizuri zaidi nimekuwekea link kwenye description hapo chini. Ukigusa tu inakudirect moja kwa moja kwenye group la WhatsApp. Thanks for watching. See you.